utamanizaje ufisadi ndugu yangu katika serikali yako? Serikali yake yenyewe kwanza ina ufisadi wa hali ya juu. Ministers wake wote ni waisi. Ministers wake wote ni waporaji. Meshukuru juzi Madam Koome, Chief Justice, aliomba kwamba bunge isaidie kutetea sheria Kenya ili mahakama iwe na nguvu. Serikali kama inataka Kenya ikae kwa njia ya amani, tuheshimu sheria na katiba ya Kenya. Watu wajenze, musilale usingizi, musilale amugani mwokwe nje ya Kenya. Sisi kuna msemo kwa Kiluya tunasemanga kwamba swara ikiseeka urudi kunyonya kwa mtoto. Sasa sisi jina naitwa William Koome, mkaji hapa Nakuru zaidi ya miaka 45, niliingia hapa mwaka wa 75 nikiwa kijana, nimesekia hapa. Kitu ambao ningesema sisi kama wanabunge, sisi kama wanabunge ni ya kwamba ni bunge la mwananchi mashinani, na sisi kazi yetu ni kukosoa na kukueleza ukweli ama unyonge ulio nao ama yale ambao umetendea. Tushukuru yale ambao umetenda na kukosoe yale ambao umetenda. Kitu ambao ningesema katika serikali yetu ambayo inajitawala, ningesema hivi, mna upotefu wa kutosha. Amupeleki wa Kenya jinsi mliwaambia wakati wa kura. Sera ambayo mlikuwa nazo mliweka msituni, mkaweka zeni. Kenya imekerwa sana, inaongozwa na kitu inaitwa ufisadi, sio maendeleo. Maana tukiangalia vile mambo inapoendelea Kenya ni ufisadi tu, hakuna ukweli. Niliona siku moja rais akalaumu sana chama cha Ford Foundation. Akasema hiyo chama kinawadhamini vijana kufanya maandamano, kuharibu vitu. Lakini juzi ni yeye mwenye hata vile amekuwa Amerika tena anapongeza hiyo. Sasa nini utafuata nini? Unakemea, unaoga mkono. Utamalizaje ufisadi ndugu yangu katika serikali yako? Serikali yake yenyewe kwanza ina ufisadi wa hali ya juu. Ministers wake wote ni waisi. Ministers wake wote ni waporaji. Wamenyakua mashamba maproti. Pesa zote za uchumi wetu wa Kenya umeingia mifuko ya wa minister. Ni ukiulisa wewe ni mbaya. Ukiulisa wewe umekosa mwelekeo. Lakini ukweli ni kwamba tunateseka kwa sababu ya viongozi ambao tuliweka mbele. Badala watusaidie ni kupora na kumaliza. Mwananchi wa kawaida anateseka. Angalia saa hii jana, nani aliona jana TV? Walimu wa university wanaandamana. Wanaenda paka ofisi ya rais ili waazilishe shida zao. Polisi inawafamia, inaanza kuwapika, paka human rights anaenda kwa kusuhia msichana moja asipipwe. Paka saa hii kuna human rights moja ameshikwa, amewekwa ndani kwa sababu wameenda kuitisa haki yao. Sasa ni serikali ambayo inataka tu hata ikukunyonga unyamaze tu. Kwa nini? Kwa nini tusiwe na haki? Kwa nini tusitii sheria? Kwa nini tusifuate katiba yetu? Ni katiba yetu ya Kenya Article 37 inaturuhusu vizuri sana watu kufanya maandamano. Haijalishi ni mtoto mtu mzima, mradi wewe unaona serikali yako inatupeka mibaya, una haki. Pora una silaha. Na kina watoto wanapewa vitambaa na matawi, ni polisi anaanza kuwapikia marisasi. Sijui sheria yetu ya Kenya, kulikuwa achakani wakati utapata uhuru, wasee kwenda Langas kutafuta haki ya Mwafrika. Kulikuwa achakani kwenda kutafuta katiba ya kuongoza nchi ya Kenya. Walikuwa wanataka mzungu asipate nafasi tena ya kuja kwa kukandamisha Mwafrika. Ni saa hii tumechukua wazungu, sasa tunaanza kuwarudia ili tumie sheria yao ya kunyanyasa na kuangamiza na kutenganisha.
mtoto wa shule hapa Kitengela, mtoto kutoka sehemu za Bungoma, polisi wanarudia tu risasi kwa darasa likampiga mkono wa kulia. Sasa polisi kukurusha bunduki kwa classroom mara watoto ambao wa shule wanakaa, sijui maaso iko wapi, nini inaendea katika Kenya hii. Sasa tumeruka sheria ya Kenya, tunapiga tu watu kama sasa ndeke. Sasa mwanadamu asahidi kuishi, sasa mtoto hataki kusoma. Tumesema hivi, maoni yangu, shirika la IPOA, ingawaje nimesema kwamba inaanza uchunguzi kuchua ile risasi yenye ilipiga huyo mtoto ipatikane, waje nikwambia IPOA, hata uende wapi, huyo askari atapatikana. Maina Wanjiki juzi aliteseka akaumizwa kwa vita ambavyo na akaomba kwamba serikali itakuwa ndume ambayo itakuwa ikichunguza mapolisi ambao wanapiga watu kwa maandamano wakivaa nguo za kiraia. Nilimwambia niko kwa media, nilimwambia Maina Njiki, acha nikwambie, kama chairman ametuma ofisi yake kwenda kuua na mtu ameuliwa, tena unataka kuchagulia wote kuchunguza, ngoja hata miaka 50 mpaka yeye nikaparuti, hakuna mtu atapatikana. Sitatuma mtu kwa shamba waenda alime, tena niambia kama nichunguze mwenye alima shamba mbaya, hiyo ni upotea, hiyo ni ovyo. Kile mimi najua Kenya hii, kile kilioko, wakiona kama wanataka kuwa kuendelea mbele, wanatafuta mbinu ya kumaliza. Kama uko na pesa yako, wanatafuta mbinu ya kumaliza pesa yako. Kama uko na maploti, wanatafuta mbinu ploti zako bila tanyang'anywa. Wewe mnyonge ndio unanyanya, lakini mkubwa hata uwe hata nyang'anye ploti yake itanyang'anywa. Nimeshukuru juzi Madam Koome, Chief Justice, aliomba kwamba bunge isaidie kutetea sheria ya Kenya ili mahakama iwe na nguvu. Hiyo ni wazi ya kwamba mahakama yetu ya Kenya imeshikwa mateka. Hata jaji aona makosa yako, ni wewe ni mkubwa, hata kufunga. Ndio maana alilia kwamba wabunge wamsaidie sheria ya Kenya ipewe heshima yake na nguvu zake. Aliona makosa yanapopatikana, ule mfungwa utamfunga, inabidi umwachilie ama utafuta njia vile vile ataondoka. Ndio maana leo wabunge wako pale, wanaiba utawashika, wananyang'anya hakuna mara tutitenda, ukienda kotini kesi yao zinatupwa. Ni wewe mnyonge, prison hii ilichengua waishi wa kuku wenye kupigana kwa barabara, lakini mkubwa utamputa ta prison. Na watu ambao wamekula makosa hapa si yao, ndio utakuta hapa prison. Lakini wakubwa utamkuta huko. Ndio maana Kenya yetu hii tunauana kama kuku. Wewe mwanadamu jiko kama kuku. Unauliwa tu, unanyang'anywa tu na kuna mahali unaenda. Ningeomba hivi, serikali kama inataka Kenya ikae kwa njia ya amani, tuheshimu sheria na katiba ya Kenya. Tukiheshimu vitu viwili, inji yetu itaenda mbele. Kitu ya pili, tuheshimu daktari. Daktari ni mtu wa maana sana. Anapolia anataka aongezewe kitu, nyinyi kama cabinet mukae mufikirie, mupange, muwape haki yao. Mnaposikia mwalimu analia, kaeni. Kaona pila mwalimu, wewe MP utaacha kusoma na kuandika, utakuwa tu ng'ombe kama mimi. Lakini kwa sababu mwalimu alijitoa akachukua nafasi yake akakusomesha, ndio ukapata kuwa daktari, ukapata kuwa profesa, lazima uheshimu huyo mwalimu. Mtu mwingine anaitwa mkulima. Mkulima anafaa aheshimiwe sana. Ndio kwa sababu ya kukosa kutii mheshimiwa mkulima, ndio maana mnaletiwa mbolea ya mchanga mkatanganywa, wakaona nyinyi ni ng'ombe, amjui kazi ya kulima. Inafaa ukulima upewe kipaumbele. Ndio maana unaona serikali saa hii, ile mashamba ilikuwa ya ATC, mashamba ilikuwa ikitoa chakula kina
waliingia ndani, walipora hizo pesa eti zikianguka. Sasa badala ya kuamuka hiyo mashamba, wale wakufa wanaanza kupora, wanaweka mfuko yao. Angalia eti hapa, hapa nani, eti hapa, hapa Naivasha. Angalia eti hapa, hapa hapa Njoro Rose Farm. Ya Naivasha hii nani amechukua? Mumejenda huko shamba eti hizi. Rais amefanya kuweka pale nini maskari, anasema hii ni mali yake. Kwa sababu gani? Wananchi wenyewe watakaa pamoja waseme hii ni mali ya Kenya. Ni sheria inasema kwamba mali yote ya Kenya ukitaka kupatilisha lazima urute kwa raia, maana raia ndio wenye mali. Musikao wawili mnakaa ati kama ni chama cha kitatizo cha familia. Kenya iko na wenyewe, nao ni raia ya Kenya, na wako na nguvu. Ndio ikitoka kwa raia iende kwa bunge, bunge ipitishe, ndio mfanye vile mnataka. Nisikae tu mimi na ndugu yangu na dada yangu mnasema leo ponda mali nataka yote hiyo mali yetu. No, hiyo mambo ilikuwa ya wakati ya ukoloni, na ukoloni tulifukuzwa kwenda ukaenda tukasema kwamba Mwafrika anataka ajitawale. Kwa nini tunaleta wakoloni wa Afrika kutunyanyasa? Ningeomba hivi, sisi wasee miaka yetu imeenda, tumejaribu, serikali haitusikii, tumeenda kwa barabara, serikali haitusikii. Sasa naomba kwamba vijana wetu wajenze, musilale usingizi, musilale, amkeni, muokoe nchi ya Kenya. Sisi kuna msemo wa Kiluya tunasemanga kwamba swara ikiseeka urudi kunyonya kwa mtoto. Sasa sisi ni swara imeseeka, tunangoja za vichana tuone nafasi. Muongoze wasee, muambie kwamba angalia hapa, wakati mlilala huyu aliiba hii, wakati mlilala hii ikaenda. Ndio maana umeona kiwanja cha ndege huko kuna Nairobi kimeibua, akasema wao wasee hawajasoma. Mtu ameenda China, ameenda India, na watu wawili watatu wanaweka sign tuhusa Kenya. Mtu anaona njaa iko Kenya, anaenda China, analipa bilioni sita mwezi, mhesabu samaki. Sasa samaki ni mwanatamu, lakini kitu gani kitu ya maana? Wendi mhesabu umena kwa maji, ni mtu anaumia njaa, watoto hawasomi. Pole Kakame siku moja akasema, kama uliochi Pole Kakame akasema, ukiona mtu amaache njaa yake anaenda kununua anaenda kuinvest nchi nyingine, huyo mtu akilala pale yuko mzuri. Mrijao Pole Kakame akasema hivyo. Alisema wakati mzee alikuwa anatoka China. Akata alikuwa anatoka ngambo na pesa ya nyasema kwa kaseti. Na kaenda China. Pole Kakame alisema kwamba ukiona mtu anaacha kuinvest kwa nchi yake, anaenda kuinvest kwa nchi nyingine, uchoyo mtu akilaka pale iko sawa. Kuna kitu alimaanisha. Na sisi mali yetu hapa inaporwa, inaenda kuchengwa nchi nyingine. Vijana wetu wanakosa factory ya kufanya kazi, na mekani nchi nyingine inapeleka factory huko. Hii hapa tumalishwa. Sasa naanza kusema kwamba vijana wapelekwa Canada, wapelekwa Dubai. Juzi chairman ni wenyewe walipiga kwamba hiyo kitu anasema mambo ya chairman ni uongo. Hakuna mkataba kama huo. Lakini hapa tunafundikwa kwamba kuna vijana sio 2000 watapelekwa za chairman. Ni urongo ndugu yangu, aje nikwambie. Hiyo ni kufunikwa macho, mali yenu inaenda polepole pole, mwisho mtapata bure. Ondokeni kwa vijana, ondokeni kwa usingizi. Muongoza vijana, muongoza sisi wasee, tumepusuliwa mbali. Asanteni sana.